Siku hiyo nilikuwa naosha nywele zangu pembeni ya mto bila kujua kwamba shampoo niliyokuwa natumia ingeweza kuwapa sumu samaki waliokuwa majini. Nilipoona samaki wakifa nikaanza kutafuta njia ya kuishi. Hivyo nikajaribu kuwasha moto kwa kusugua vijiti viwili pamoja. Lakini hata baada ya saa nzima ya kujaribu sikuweza kuwasha moto hata kidogo. Mwishoni nikawasha sigara na kulala chini kwa uchovu. Ilipofika usiku ndipo nilifanikiwa kula samaki wa kuchoma kwa mara ya kwanza baada ya kukwama mahali hapo kwa siku 3 bila chakula chochote. Usiku huo njiwa wachache walikula mabaki ya samaki wale na nao wakapata sumu pia. Jambo lililonipa chakula kingine cha kuendelea kuishi. Siku moja nilipokuwa nimekaa chini nikiwa nimekata tamaa, kwa bahati nikakuta paketi ya noodles za instant na ndani yake bado kulikuwa na paketi ndogo ya seasoning. Picha ya noodles iliyokuwa kwenye paketi ilinifanya nizitamani sana kiasi kwamba nikaanza kuota kula noodles kama zile. Nikaanza kwa kuchimba shimo ardhini, kisha nikaanza kutafuta mbegu ambazo hazijameng'enywa pamoja na kinyesi cha ndege. Baada ya kuzipata nikaanza kulima ardhi kwa kuchanganya mbegu hizo na kinyesi na kuzipanda kila siku. Baada ya kufanya kazi kwa bidii kwa miezi 6, mazao yangu hatimaye yakamea na kuwa mahindi. Mahindi yalipoiva nikaanza kutengeneza noodles mwenyewe. Nikayasaga mahindi kuwa unga, nikachanganya na maji na kuukanda mpaka kuwa donge. Baada ya mchakato mrefu na mgumu sana, hatimaye nikafanikiwa kutengeneza bakuli moja la noodles za homemade. Noodles zilipokuwa tayari nikatoa ile paketi ndogo ya seasoning niliyokuwa nimehifadhi kwa uangalifu mkubwa. Baada ya kusubiri karibu siku 200, hatimaye nilionja noodles zile tamu na machozi ya furaha yakaanza kunitoka. Lakini usiku huo mvua kubwa ilinyesha na kuharibu mazao yangu yote, huku hata kibanda changu cha muda kikisombwa na mafuriko. Asubuhi iliyofuata nilikuwa nimekaa nikitazama uharibifu ule kwa kukata tamaa kabisa. Ndipo ghafla wafanyakazi wawili wa usafi wakatokea nyuma yangu. Walikuwa wamekuja kunitoa kwenye kile kisiwa. Nami nikawatazama kwa huzuni kubwa nikiwa siwezi hata kusema neno moja.